wenye waliona akibadilisha mkate. Mkate tano ikakuwa 5,000. Akabadilisha samaki ikakuwa 5,000. Wenye walitembea naye kila siku akiponya akiponya kibofu akifanya nini. Lakini finally mwisho hao ndio walisema bana, huyu mtu ni mkora, weka yeye mshumari. So usijali tumbi. Hiyo Uhuru alikufanyia, Mungu ako na sababu mbona wewe kukufa. Yeye jana ndani yake bali jana ndani. Wewe ndio bichikuni sinyi. Ndama mtandao yako ni. Eh. Najua tamia alinipangia sana, lakini nilikuwa mbele yake kidogo. Nilikuwa mbele yake kidogo. Kwa sababu yeye changa yake, so Mungu ametujalia usijali. Sasa wewe nilikuwa nakusimamisha kwa sababu hapa nyumbani. Wewe ni kumtendaje basi? Songe TV jamii la la la.